Karibuni sana wapenzi wasikilizaji wa Ajira Update, na leo hii tutaongelea vitu vitano muhimu kabla haujaanza kujisajili na mfumo wa ajira, yaani ajira poto. Kama unavyoona hapo kwenye skrini, kuna baadhi ya picha ambazo nimezi screenshot ili kukuonyesha uweze kuona huo mfumo ukoje. Kuna ndugu yetu mmoja ambaye aliniomba nianze kutoa mafunzo ama tutorial ambazo zitakuwa zinaelekeza ni namna gani unajisajili kwenye mfumo wa ajira poto. Sasa leo hii nitaongelea mambo matano muhimu kabla ya hatujaanza kufanya usaili wa ajira poto step by step kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitaomba utambue kwamba kuna mambo matano ambayo ni yafuatayo. Cha kwanza, kabla haujaanza kufungua ajira poto, hakikisha una email ambayo ni professional. Namaanisha email professional ikoje? Itakusaidia sana. Usitumie email ya kawaida, hakikisha una email professional. Email professional ni email ambayo haina namba yoyote, ni majina tu. Mfano, mtu anaitwa John Joseph Burugu. Email yake itakuwa inasomeka hivyo, johnjosephburugu@gmail.com. Hiyo ndiyo email professional. Email ambayo sio professional ni ile ina include namba. Mfano, John 980 Burugu. Hiyo sio email professional. Kwa hiyo hakikisha una email professional. Cha kwanza hicho. Kama hauwezi tengeneza email professional, comment hapo chini nitakuelekeza. Cha pili ambacho ni muhimu kabla ya kuanza kujisajili na mfumo wa ajira poto, hakikisha vyeti vyako vyote kuanzia vya masomo yani academics na ambavyo ni vya kuzaliwa vyote uvitoe kopi na viwe original, na ile kopi iwe original na iwe karadi, alafu ukavigonge muhuri kwa mwanasheria. Ukiupload cheti kwenye ajira poto bila muhuri wa mwanasheria, utakosa ajira. Kile cheti kitakuwa sio cha kwako. Kwa hiyo, ili cheti kiwe chako lazima kithibitishwe na mwanasheria. Cha tatu, hakikisha umepiga passport current, yani passport ambayo ni ya sasa, yani inakuonyesha wewe ulivyo sasa hivi. Hiyo passport ukiipiga iweke kwenye mfumo wa 300 pixel kwa 300 pixel. Size yake itakuwa 300 pixel kwa 300 pixel. Pia vyeti ambavyo utaviskani na umevigonga muhuri kwa mwanasheria, hakikisha unaviskani viwe mfumo wa PDF na zisizidi KB kadhaa. Nadhani tukiwa tuna upload tutaona namna inavyokuwa. Namba 4, hakikisha una CV updated. Hakikisha una upload CV ambayo ni updated. Na namba 5 na la mwisho, hakikisha una namba ya NIDA. Namba ya NIDA ni muhimu sana. Hakikisha una namba yako ya NIDA. Karibu tena, tuendelee kwa wakati mwingine tena, na usisahau kucomment na kusubscribe. Kwa nini nakwambia hivyo? Usije ukapitwa na mambo mazuri ambayo yatakufanya wewe utengeneze njia yako nzuri ya ajira, na muda wote uwe aware ama uwe tayari ama uwe mtu wa kupata taarifa kwa mapema. Hakikisha una subscribe channel yetu na kugonga alama ya kengele. Asante sana, na hii ni kwa faida ya watu wengine, maana aliyeomba kuelekezwa ni mwingine, ila tunaongea public ili watu wengine waweze kujifunza. Chao.